Inarifuwa kuwa mama huyo alikumbwa na uchungu wa kujifungua mwendo wa saa 6 usiku, mmewe pamoja na majirani wakaamua kumpeleka hospitalini kujifungua. Ghafla kundi la watu waliojitambulisha kuwa kundi la 42 brothers waliwashambulia kwa vifaa butu eneo la Shichichwi kwenye barabara kuu ya kutoka Buyangu kuelekea Ekero, mama huyo mjamzito akiachwa na majeraha ya kichwa na mgongoni. Nilifika kwa barabara nikapata vijana wamekichikinga kwa matuka. Mimi nilikuwa naumwa kabisa na bwana yangu. Wakatoka na marungu hapo kwa matuka wakaniambia ati 42 brothers ndio serikali. Wamenipika tupate mzuri wakunipika kwa tumbo. Pamoja na mmewe walifanikiwa kutoroka na kwa bahati nzuri walifika katika hospitali ya St Marys Mumias ambapo walihudumiwa kwa haraka. Gaudenzo Mkele anasema japo anauguza majeraha mwilini baada ya kuumizwa na wahuni hao, ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kujifungua vizuri kawaida mtoto wa kike. Sasa ningekufa na mtoto. Wameninyang'anya kila kitu ya mtoto. Wameninyang'anya pesa nilikuwa hapo kwa kipeti. Muuguzi katika hospitali ya St Marys Mumias Halima Bakari anasema malaika huyo yuko katika hali nzuri, lakini mama huyo atalazimika kuendelea kukaa katika hospitali kwa siku kadhaa ili kupokea matibabu ya majeraha aliyopata alipovamiwa. Sisi shaka yetu ilikuwa ni tuokoe mtoto, na tunashukuru Mungu mtoto alitoka akiwa sawa, hakuwa na matatizo yoyote. Visa vya utovu wa usalama vinazidi kushuhudiwa eneo bunge la Butere kufuatia madai ya kuchipuka kwa kundi haramu la 42 brothers linalowahangaisha wenyeji. Asasi za usalama zikiombwa kukaza kamba na kupambana na wahalifu hao. Na watu wameua watu huko. Si mimi peke yangu. Watu wanakufa huko kabisa. Lakini kuna Mungu wangu, hiyo runga haikushika mtoto. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.